badala ya kununua bia tano au kumi, unaleta hela hapa tunakusajili. Au badala ya kununua chipsi, kuku, yai, kidari, afu umalizi, leta hela hapa tukusajili. Hii kadi utakaa nayo miaka na miaka, lakini utakuwa umeisaidia klabu yako indirect. Lakini wewe mwana Yanga unawezaje kuwa Yanga alafu una mtoto nyumbani unashindwa kumkadia kumkatia kadi yake kwa shilingi 5000 tu? Yaani wewe unawezaje kufuga nyoka ndani yako, ndani ya nyumba yako? Wewe ungelelewa kwa misingi hiyo ungekuwa mwananchi kweli? Kwa pia tunashauri hata hao watoto wetu tuanze kuwarithisha vilivyo vyema, tuwapatie kadi zao mapema. Ukichelewa, ukimsubiri afanye maamuzi mwenyewe. Karibu mteja. Hivi mnajua makolo, uwepo wa makolo ni matokeo ya malezi yetu sisi wenyewe mabaya, kwa sababu wao wote walikuwa wananchi. Baada ya kushindwa kuwalea vizuri wakaenda kuwa makolo. Sasa na wewe unakubali mwanao ambaye sasa hivi tumemletea fursa ya kumkatia kadi ya wanachama kwa shilingi 5000. Ukamwacha afu baadaye ushafika uzeeni anakupelekea moto. Wenyewe anasema unapoona fursa ichangamkie. Ndio hiki ninachokiona. Kwa ndugu zangu, hakuna pa kukimbia, hakuna pa kukwepa. Zoezi hili linahitaji kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Wewe ukijiita Yanga na hauna kadi ya Yanga, maana yake ni kwamba wewe unatutegea sisi. Wewe unafurahia ushindi ambao hukuhusu. Sababu si lazima starehe, si gharama igaramie. Sio unajiita Yanga alafu koro kafa goli 5 na wewe unashangilia unatamba alafu hujachangia chochote kwenye hizo goli 5. Kwa sisi tunaomba sana, mnapoona zoezi kama hili linaendelea, mnatakiwa mje kwenye hili tenti, muandikishwe na mpate kadi zenu hapa hapa. Katika historia hii haijawahi kutokea. Maafisa wakatoka maofisini kuja kuwafuata wanayanga popote pale mlipo. Kwa hiyo njooni ndugu zangu, kwa pamoja tuijenge Yanga yetu iliyo imara. Pakome huyu ambaye mnamshindanisha, ukiambiwa matumizi ya bando lake tu kwa mwezi si chini ya milioni 2. Hilo ni bando tu, ukiacha mshahara, anachokula, anapolala, unaweza kujikuta ndani ya mwisho wa mwezi Pakome peke yake tu unahudumia zaidi ya milioni 50. Sasa kama hautakuwa na wanachama waliolipa ada kwa wakati, kama hautakuwa na timu yenye mvuto ambayo itavutia wadau wengi kuja kuwekeza, mwisho wa siku unaweza kujikuta wachezaji wengi wanaondoka. Lakini ukiona wachezaji wanavunja mikataba huko na inasingiziwa Yanga, basi ujue tupo sehemu nzuri. Sababu hebu fikiria, dirisha lishafungwa. Yanga tushamaliza usajili. Wameshindwa kumlea mchezaji, kumtunza kwa wakati. Ameamua kuvunja mkataba kwa mapenzi yake, lakini anatajwa Yanga ambaye hata usiki. Ni kwa sababu gani mnadhani? Mbona wazisingizii timu nyingine? Huku kuna mzigo. Huku watu wanalipo kwa wakati. Tutasingiziwa na kila mtu.